kununua sana hizi oven ya mezani ni nzuri sana kwa ajili ya nyumbani. Kama una nafasi ya kuweka, ununua oven ndogo au kama hii hapa. Unaweza kuona hizi size zinakaa mezani pale, haina shida, inasaidia kuoka, kuchoma nyama, kugrill, kukausha chakula. Lakini shida moja kubwa ambayo nitakuonyesha leo hapa, unaweza kuona hizi thermostats za hizi jiko zinaharibika sana. Yani ukiwasha oven, niwasha oven hapa nimeset kwenye 150, lakini moto utakaotoka hapa ni wa 200 mpaka 220. Kwa hiyo hizi thermostats nyingi sana, tatizo la kwanza kubwa sana kwenye hii jiko, hizi thermostats zinaharibika kabisa. Kwa hiyo baada ya muda, kama unatumia kwa ajili ya biashara, utakuta watu wateja wetu wanakuja tunawabadilishia, tunawekea original kama hii hapa kubwa sana ambayo inaweza kubeba mzigo wa joto la hili jiko. Kwa hiyo ni shida namba kwanza. Namba mbili, nimewasha kidogo hapa ina joto. Njoo uangalie imeandikwa hot surface. Haijawekwa pamba. Hii jiko za mezani haijawekwa pamba. Kwa hiyo ukigusa hapa unaweza ukaungua. Ina moto sana, ambapo kawaida inatakiwa isipate moto hivi, kwa sababu hapa huwa lazima kwenye jiko yote lazima tuweke pamba ya insulation ili ivishe haraka na iwe faster. Shida namba tatu, mafuta inapomwagika hapa, naweza kuona hii shaina kwa direct inaanza kupunguza juu. Haiwezi control moto kwa sababu inaungwa chini, haipati moto, juu inapata moto. Kwa hiyo ni tatizo moja kubwa hapo. Keki zote zinaunguaga juu, chini haivishi. Shida nyingine ya wakati wa kusafisha, hii ina changamoto kwa sababu mafuta yakimwagikia huko chini yanaganda moja kwa moja, na tuwezi kutumia dawa kwa sababu dawa inabakisha harufu ndani kwenye oven zetu. Kwa hiyo hakikisha unaposafisha, yani ukishamaliza kupika jiko lako, ukiona mafuta yamedondoka, safisha pale pale. Ukiacha, madoa yale yatakuja kuganda na wewe hautaweza kuisafisha hiyo jiko baadaye. Kwa hiyo unapotumia jiko hili, ni nzuri sana kwa matumizi ya nyumbani, lakini vile vile hakikisha ukianza kuona jiko linaunguza, mwambie fundi akubadilishie thermostata hiyo na kuwekee pamba, ili uweze kuendelea kutumia jiko lako kwa usalama zaidi. La sivyo utaingia hasara kwenye biashara yako ya keki au ya kuchoma, kwa sababu hiyo oven itakuwa inaenda direct kwenye joto kubwa sana bila kukata. Na vile vile hakikisha unasafisha, ukishamaliza kupika safisha jiko lako, usiliache hivyo hivyo, itakuwa na shida baadaye, mafuta yataganda. Na kuonyesha kwenye video nyingine inavyoganda, yani ni ngumu sana. Unaweza kuona ishaanza kuungua juu, inaungua chini, moto ni mdogo. Unaweza kuona hapo, unaweza kuona moto ni mdogo chini, juu na kwa hiyo inaunguza keki yako. Yani hiyo ni shida kubwa ya hii jiko. Kwa hiyo hakikisha unasafisha jiko lako ukimaliza kupika, na usiguse hapa kwa sababu hazinaga pamba, itakuwa ya moto sana, unaweza ukapata ajali, mshtuko wa ghafla. Sawa, kwa hiyo hii ni tipu ndogo tu kutoka fundi Dar es Salaam. Jiko ni nzuri sana, lakini hivyo vitu lazima changamoto vipate unapotumia kifaa cha umeme. Karibu tena kwenye video nyingine, nitakuonyesha tulivyorekebisha majiko kama haya ambayo tumeyafunga thermostat original, na tuna option nyingine nyingi za kuzungusha huko, nitakuonyesha hapa moto inayofanya kazi. Hii unatumia wakati ukishaona hapa imeshapata moto, huwezi kutoa. Unachukua stick yako hii, naweka hivi, alafu nabeba kutoka vizuri kabisa grill yako. Na hii ni kwa ajili ya heat tray, naweka chini pale. Naomba nizime, unaweza kuona moshi inaanza kutoka hapa kwa sababu bati limeshapata moto sana. Ndio maana nilikuwa nakwambia, yani hii jiko shida yake kubwa, hoja tuzime, shapata moto sana, haiwezi kujaza joto ndani. Hizi thermostat zinaharibika sana sana sana. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya hii hapa, siwezi kushika sana, ni moto sana. Kwenye kitoa nje ile sahani yetu, hata unaweza kubeba na kitambaa au kitu ambacho ni kizito, gloves tu, usiende kushika hivi, unaweza ukaungua mkono. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ni gani ilivyokuwa ya moto, siwezi kushika kwa sababu ni moto sana, lakini uvae gloves unapotumia hii oven ya mezani, unakwenda kutoa baking cake yako au nyama yako. Sawa, karibu sana, usikate, usikose kutuangalia kwenye video nyingine kuhusu oven za mezani, jinsi tunavyorekebisha, tunavyosaidia wateja wetu waweze kuendelea kufanya biashara zao vizuri kwenye jiko kama hizi bila shida yoyote. Nitakuonyesha kwenye demo hii hapa
jinsi ninavyozungusha pia kuku ili uweze kuchoma kuku wa kuzungusha. Karibu sana kwa fundi Dar es Salaam. Hatuna longolongo, andika kwenye comment section kama una swali yoyote kuhusu majiko haya, tutakusaidia kadri ya uwezo wetu.